Habari yako? Mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana milele daima. Kwa majina naitwa Mhubiri kijana mtukufu aliyependwa na Bwana Dr. Mwidoni. Nani amekwambia pia sisi hatupendi? Kwa jina yako waitwa nani kijana? Mimi naitwa daktari aliyesomea huko chuo kikuu cha Marekani. Hata usimalizie jina. Mimi sijakuja hapa juu ya maneno mingi, nimekuja kuhubiri neno la Mungu. Na yeah. Mungu akasema. Kwani kanisa zimehama ama zimevungwa? Mungu ameona vizuri. Vijana kama nyinyi mkijiwe nyumbani kwa sababu mtapotea kwa raha na anasa zilio hii dunia. Anasa zio gani? Anasa ni mingi. Naona kwanza wewe uko na anasa ya kwanza hapa. Naona unachonga bidhaa. Kijana, mbona ujipoteze mapema hivi? Kuna sababu yako umesikia miraa imeibiwa? Sasa kijana tuache kwa neno mingi. Mimi ni neno la Mungu, nitataka tutulie nikwambie maneno mawili matatu. Hai maneno mawili matatu utafanya isuke bana. Unaenda kanisa kijana? Kanisa ninaendaga lakini tuseme miaka kama kijana mimi naona umekuwa mgumu sana. Mimi naomba tu nikuombe nikuache kwa amani. Na sasa unaomba? Kuomba naomba asubuhi na jioni nikilala na nikiombea chakula. Sasa hiyo nyingine ndio sijui. Sasa acha tu nikuombe ndo nikuachie baraka. Sitaki maombi. Mimi sitaki maombi. Utaki. Sasa tutafanya hivi. Sasa kuna kitu siwezi toka hapa bila wewe kutoa. Hata ufanye nini? Mungu akasema lazima utoe. Time. Kwanza nyamaza. Umesema Mungu akasema. Jehova wanyonyama ule Mungu wa nani? The only God we have. Mungu wa miungu. Aliye juu mbinguni. Aliye juu. Akasema aje? Akasema. Kwa kila unachopewa. Kwa kila ninachopewa na nani? Nani? Hii Kenya nani anaweza kupea? Hata Kenya ni Mungu anakupea. Mungu amekubariki kiwango cha kukupea pesa. Na ninaona uko na pesa mikononi. Sasa mimi nakuomba tu utoe. Tithe. Do you know what tithe is? Tithe ndio nini mkuu? Kijana, unaonekana umesoma kumbe hii mila imekuchanganya. Tithe ndio tunasemanga fungu la kumi. Fungu la kumi. Sasa hili fungu la kumi ni unafunga kumi una nifunga kumi nikupea ama? Si hivyo, Inamaanisha ukiwa na 100 kwa hiyo 100 10 unapea Mungu kwa kumshukuru amekupea hiyo 100. Sasa nikiwa na tusibishane wacha nikuulize, ningekuwa na uwezo Mungu angenipea nguvu hiyo 10 ningechukua changu lakini nakuomba na nyenyekea nipee hiyo 10. Unamaanisha nikikupea nikiwa na 100 kama hii 100 yangu hivi nikupea pesa ngapi? Sasa kwa hapo, bifo ulize unafaa kunipea gapi, unafaa kumekelea 10 hapo. 10? 10 sasa, ndio hapo hatuwelewani. 10 nafaa kukupea, si uko na nguvu. Uko na nguvu unaweza fanya kazi. Nguvu ni gani? Na Mungu akanipea nguvu ya kuhubiri. Na mimi Mungu akanipea nguvu ya kutafuta. Ndio umletee hiyo 10. Na wewe unafaa kuwa kanisani, tunafaa kupeleka hiyo fungu la 10 ama nyumbani. Unafaa kuleta kanisani lakini Mungu akaona ni vyema akurahisishie kazi. Mimi mwenyewe mchungaji wa Bwana nikujie hiyo 10 nyumbani. Sasa Bwana ameona mnateseka sana mkitembea kwa vumbi mkileta hiyo 10. Ndio sasa nimeona pia mimi niko na swali hapa. Yaani tuseme kama baba yako amekupea 100. Sasa cha uzuri bwana amekupea 100, si ndio? Tuseme sasa bwana tuseme na sina huyo baba. Sasa ndio ni example. Amekupea hiyo 100. Anawezaje kuruhusu uende uzurure town mzima kwa maduka ukitafuta hizo rusies ma hizo macoin umletee 10. Na kwa hii kitabu yako hii amesema granari zake zimejaa, gara zake zimejaa, unamletea 10 yake wapi? Wewe sema ni wewe unataka 10. Nikupee 10 uende. Na yeye Mungu anasema. Na hii geti nitaanza kufuga hii. Kwa ufalme wake. Vitu ni mingi.
ufalme wake tutaenda sote. Sijui hakuna cha kuambia mtu hataenda kwa ufalme wa Bwana. Sote tunaenda. Nimeona. Nimeshukuru kwa wakati wako. Lakini je, umekuwa mgumu? Mimi nakuombea tu. Sika 10 usinilaani. Nyinyi najua nyinyi ulaani watu. Enda. Sasa. Hakuna kitu kingine. Enda nielekeza kwa mimi bwana. Asante. Enda.